Samaha Dorita, hao hujuma ze dakika mbili za nje za hujuma ula wakati kaodo rakazizana ya ukangarjo hundana usiku wale wenu lera hamanda zinu rimbaulieni ezi habari zatu za Komor za usiku wale wenu tarehe mengo miraru numweja yaho mwezi wa September mahazi uzili wa 20 na ne e Komori ngedi ngohi ilavimu ruwali yohu ndani ruwali yohu nze wandiso hangalia e raisi wanyumeni ulindiwa ya kemana mzuani harma itarehi ijao ya homa hazibu zili wa 20 na shenda karna ujwa henda hula ramba bundi rije hunu ramba gawa karna ujwa henda hula rinde ramba gawa rireje hunu ramba bundi yelahimu wa shida nao na azali ya sumani lelo maksus doa na walio harmali si wala nzuani watieba nuhuiswani hao van ya kaya maazi uzili wa 20 na shenda ijao iraisi ulindiwa ya jarumensi inu panza la mahamitsanu ya mwando na panza la mahamitsanu ya biliyo mahakume ngelahimu ya lawe ngujo lawa harma lesiwa lanzuani kabati tartibu ban ni mwesherezi zao ni ndonoro kabati tartibu ban harme mahamine na mezi minane na ntsihundaha wajoka uhundi habanu tartibu ya ukaya wafanyishihe mabadiliho ya sharia ya uruhusu etarehi ya humahazi uzili wa 20 na shenda ibadilihe ike mwana mumwali do ujoka uriruma hau mwana mgazija do ujoka uriruma ya ujoriruma 2030 mwana ujola wa harmale siwa lanzuani izo zisazikanti azali yafanya izo ya panga na ye azalika na ureje ingoni sizieshe leziza jana tarehi mengo miraru yaho mwezi wa September sizieshe leziza jana ngamzieshe lezizo lelo ya uka he ni mazingiza rais azali watike mzima ujojigerehere harumanyi aduamba banu ngarjoka u azali mujoka ubaki banu tena azali kana ubaki banu tena 2029 ngujore sase voti ya rohe sha ngujokaya dumbaba wahe party serse Gujokaya dumbaba wahe parti serse Azali Asuman. President d'honneur. Si monsieur le zizani no yokaya. Omwendo wahe serse namna wajipanga. Namna serse wajipanga. Wacho jipanga. Ne parti ya kiukombozi. Ukombozi wahe msia hatu, jirani ya hatu ya Tanzani. Ukombozi, mapinduzi. Ukombozi, mapinduzi. Ya Julius Nyerere. Na Ali Hassan Mwinyi. Nuwadu ngayabu. Sima shelezi za nindo. Kayode namna wanruanu wapanga. Yode namna wanruanu seseze nuni. Ndaru zenuni nne zila wa Komori zenuni nne zila de tafsiri ya hazo
maha arbaini. Maha arbaini banu warirumao banu. Yode namna wapanga. Nyingi mshida nonao. Ilahimu ya kaka mtuzi juwa hizo. Yode tafsiri ya he information. E tafsiri ya he information luhangali ya ufanya upezo wa mato. Wahezi lindoa wazi njoka ujirira hamto uziona. Yode tafsiri ya he information. Dezili ndo ahora hamatu ziona mtu uzitanabahi. Rimjuzi zenizo. Yode role ya hatu. Sisi, matangazo. Rimambie ni nrongo oo, ikao. Kamtu ziona. Kamtu zudukuru. Nozonga zijo ujiri. Ndazivi za jiri harmale panza lahe maha minane inu. Natuma biani. Ndazivi za jiri harmale panza lahe maha minane inu. Za jiri wonti juba nu natuma biani zo kablia. Natuma biani zo kablia ya hezi joka ujiri. Mito tende sima biani hezi joka ujiri nge mjam ziono. Letafsiri rahi babanu rambao garfanyawe hazi haujizi. Letafsiri rahi babanu rambao garfanyawe hazi haujizi. Ye mahamine ne mezi minane nansi hunraru zabakisha azali beti salamu. Wa mnyezi mungu ya johu mlepisa umuri. Ye mahamine na mezi minane nansi hunraru zabakisha azali asumani beti salamu. Izo nti hunchashi wa upepo. Ye mahamine iyo na mezi minane wa upepo. Wa upepo. Le 24 mars 2019. Tika umabiani banu. Wazali ya hunda zevoti. Letaya lahe ze jana za zakazi wa marse ina yu. Zakaurale kiyo. Ukahe. Kamranzi ze jana za izo. Mwanda hukana baraka. Majituliziza hata 2024. Matahaye kandida. Ujoka ushidana na azali. 2024. Bazali ujoka kandida tse na 2024. Yo 2019. Da sabodada roha yabo miti uparabanu gojen wambi uka roha yabo mimi na johambi uka urohe yabo hakanja uparabanu miti jabanu tikaza he televizyo hangunga mrongo nsu juwa dobia ulo yabo wala nsu sahanjuwe dobia ima yabo je m'en fous miti jabanu mrongo wene desangu ti jabanu mrongo wene desangu tusahanjo kabudu, haukobo hobo, haumshangama, hauzainabange ya abongu na ngaliongu, tinio jemu, je manfuna komantere. Tijaba nungrongwe na beze nungu, zahangu na zipanga, zahusu kwa lewe nungjeni za beba nizangu. Umnyanya ne mafiti, neze komateri, neze jemu, neze jau. Sina haja nizo. Shonlo hana haja nizo, njewe nji yabo, mje mwishie, mwangalie izo nambao, mwishie izo nambao, basi. Basi simabiani. Simabiani hokaya, ngasi 2019, yome hamisani na 2024, na mtulilie, emio ya hanu mjilekeze wa opposition. Mshida naona azali, mretize janaza, leze mfumbili za mafiti, mwede mafanyi hazi, Marseille, na Paris, na Senegali, na harme dunia, mungjili ye mapesa, mje mshida nena azali. Izolizo na mambiani. Mana azali, gujoji hudumu, harumale panzalahi maami sanu inu, ya fanye namna, ya kampanya ujihudumu ya jiavote wa 2024. Izolizo mambiani. Bala hemlema, yode mana nabawa ukaya, badi sende hula, gawasi jahunu gundi. Hauka 2019, sika umambiani, zinu ni mambiani haba ha 2024, zinu ti mambiani zo 2029 na 2020, na 2021. Yauka, na mjitulizi ze mjemshidane na azali haruma vote. Na mjitulizi ze mjemshidane na azali haruma vote. Munjiliye mapesa ye mitsango ne majilisi ne zeto arabu mzire maobonze. Na munjiliye mje mshidane na azali. Mprepare kandida mzima ya jashidane na azali. Mana azali nguduka kandida 2029. Na mweze video zaranzi 2019, 2020, 2021, 2022. Izo na riso mambia ni nyinyi opposition mshidane na azali.
si mabianizo haunja mabianizo. Mi umanzani haumi si manzani. Mi arbitre. Arbitre kakahunu kakahunu. Yo choko buhari. Arbitre centrali we choko buhari. Si mkonseyeni maraza waza. Mjipange mjemshidane na azali. Kamjelewa. Lelo tse na tirejei. Nga mmeshelezi zoni, mjipange mjemshidane na nemzuani. Manaka mnaka ushidana na azali. Azali kana ukakandida. Tsena 2029. Azali isi en republikan. Gujosite hiye sharia shahensi inu. Shamba ukaya uangazija mahakume. Uanzuani mahakume. Uamwali mahakume. Shode sharia shirende sao. Il y a des charia qui sont des sao harmonies. Nous sommes chivotés. 2018. Le 30 juillet 2018, nous votions charia. Je suis des chers de sao enti. Mahakoume en Gazidjana, Mahakoume en Zouane, na Mahakoume en Mali. Azalingu, je respecte. Je demande à un jeune musicien, il est là, nous sommes chez les Zizeni. Il y a un obéi candidat. Wahanu nini opposition mwana mzuani 2019. Manatim satimabiani. Et ma candidat wa SRC 2019 timabiani jana le 30 septembre 2024 timabiani ma candidat. Wa heyezin wa azali wa loharmezia azali. Suwangu jorenga mzima, suwangu jwabe hao wane. C'est la bataille. Zinu secret, zinu de zambao information. Gamzitsa hone janem nikani. Amsa hose information izone janem nikani. Nyinyi maraia mwishie. Nyinyi mshidanao na azali mwishie. Ngwauradhi, ngwauradhi. Wanualone yezi. Wondenga hose information izone janem nikani. Hakwatiradhi. Na wakeradhi, na watikikeradhi. Yode haza hangu. Na wakeradhi, na watikeradhi, yodi haza hangu. Lazima, ni mtu zizeni ezijirio. Bala hemlema, na mnitulizi ze roho, itike, nga mtojodo ina hunu, nende namba gawa, adine jaunu namba, namba bundi. Yani, wewa hatu, sisi ezi, opposition ameuka, wezi wa hatu, sisi opposition. Wewa hatu sisi opposition. Ya sirkali hunu waruma. Wezi wa hatu. Yoni matafisika waka. Sende hula gawa. Sija hunu umbi. Hawka hindi. Hazi ya mtangaza jingela dhimu ya koye namna iyo. Wake mfumo ya opposition ijibiwe. Wake mfumo ya sirkali ijibiwe. Wake mfumo ya sirkali koze. Wake mfumo ya opposition koze. Hauka, dasila na mabiani. Heni nsi watso heya eze njema nezeni. Na mtulili endo rondo. Ni mshida nona azali. Mlo ulaya abaha. Mlo harme mabara. Mtukiwa onenam na azali ya rumao. Gamanzo yezi hauka mtuanza yezi. Kabati mapinduzi tena. Kudeta hafu. E ya juzi, ya salimani, ya isanraya, ifubu. E kudete ya juzi, ya salimani, ya isanraya, ifubu. Namleti, ba kudete hafu tena. Katina handuhuze. Namjihudumu, njimrenge ezinu harumema sanduku ya vote. Mswaliti azali. Mswaliti ye community internationali. Wajiwabiri lieze voti. Hawastwa zibire harmanzia ya demokrasi. E ujo hunda ya hunde ha haki. Yode linya lathimu haba harmale panza lae maamine inu. Nyinyi mshida naona azalia lathimu. Mwifanye. E linya hazi. Na muendelee harme diplomasi. Namne ya ukaya. E dunia wajiwa shangirieze voti za 2029. Zireshehe hawastwa. Harmanzi ya za demokrasi. Ya bili hindi njini opposition mshida na una azali.
na mhudumwe kandida ya jake mzima shati kewaili na mhudumwe kandida wahanyu mwana mzuwani ranzidabaha mtihimi hata 2027 njama baga mwanzo mhudumwe kandida wahanyu mtihimi hata 2027 mtihimi hata 2028 e kandida wa 2029 nganzo yake mpaya nganzo yake mpaya ya kenyombe akembise wangu mhudumu kandida wa 2029 wakamna ujo hima hata 2028 na 2027 ikawudu wakati manzo mpange abu wasaya wahanyu kamzo habaka haa ni gesambina fungulo wasaya waha kakati ya waha kamzo haa sambina fungulo bangu jo kakandida. Je suis fikira ya hanyo ni wenji, ni majulungwe fikira hanyo hindi. Ha sambi na tofungula bangu cho kakandida. Baishe sambi hafungula 2027. Hau hafungula 2028. Sambi kana ujo kakandida. Ezi fungo zabe ha sambi bala dahari. Kana ujo kakandida tena badie kaa. Ema wakala wajoka uvote wa janvier kabil. Ihundi hauke majorite parlementari ngiyo ya he opposition. Eke majorite parlementari ilindi wao janvier prochain. Janvier 2025. Ema kandida wenji bimana ye parlement le jubala mawakala. Ema kandida wenji wa he opposition. Ba singo ajo voté e loi amnesty. E loi amnesty. Gwa ajo hi voti. Ili wa hose sambi. Ili ma wakala wao wa hose sambi. Wa mfungue. Ya jwe ya ke candidable. Kama sinzia ya saya ya uhosa sambi. E ka hafungula 2027. Hau hafungula 2028, hau 2029. Kabati lua kanuni ya sharia, ijoka ujwa ihose sambi, ya jwe ya ke kandida eka e majorite parlementari, ya he mawakala wajao, kwa wati wa he opposition. Eba we sekrepi anja mambiani. Eba we sekrepi anja mambiani. Yode tafsiri ya ho consultant de la republique. Ils ont des faïdas. Ils ont des retombées. Ils ont des consultants de la République. Le cas, réopposition, récircali. Les consultants qui ont fait un hasi à Tansawe, il y a des faïdas ou à Rouman, il y a des faïdas ou à l'opposition. C'est ça le travail d'un consultant de la République. Il y a des hasinkou. Ya mtaalamu wa habari za matangazo. Yode zi faida nku za mtaalamu wa matangazo harma hawa hamada zimu. Ekangi zondiro. Mana ekanga mtarajio. Washida nao na azali. Wajihudumu 2029. Ya bonga nzao tena neze regle. Neze sharia. Neze nzia. Ni waonese. Ni tange bangu. Parce que ça c'est la démocratie. Voti nganzo wake unafasia. Iruhusu o warumao wa shindane ndaona wacho uruma. Ye fair play ijo uparhaniha. Wandu wa shindane. Haka yuandu zo voti wandu kwa tuenda wawane. Wandu wandu wa shindane fikra. Imarainya wachague uo kandida wa mwono mwafaka nao ya jia wabali. Yehika. Harmaizo, ngarizambao. Heka harmaizo ngarizambao. Wosisi la nikansi, yeye ziinu, ya hema shababi, le renouveau. Riwanika grasi, yansi hujana. Riwanika grasi, yansi hujana. Yome zimiraru ya ukaya, wajitapa liliye, warione seye dira, ya homa halani, wajuka uribeha. Nenzia walitahau waribehe, si wakomoro. Tambu zinji, na rehema zinji, gizo harma yezi.
tambu zinji na rehema zinji zilio harma yezi. Ikao ze tambu zilio harma enti gelavimu wanu wa hajalelo wazibadili wazirende nyangu. Eze rehma wahatizi wazo wajawazi unra wazifanyi haharaka zike mwafakanu wa komoro. Emezi miraru iyo zenti hujana izo. Rizamba ukaya ngari wanikao grass. Lelo siku wabakisha na ntihushenda. Na utimizi zenti hujana rawanika. Na walindia ukangarujo hamba izo sisi raona. Nizo. Rifikiri yo. Sirikali inu na walilindie. Ukangarujo hamba izo sisi raona. Ni namna riwaona o uizani wa hubali ya yenti. Karchofu senkada abaha. Manazi ntihu raha kazi jatimu. Sha ngarujo hamba izo raona rifikiriyo. Ewa nguwajo shinda wabali azali. Mahamili banu ze nguwazi kiri. Nguwajo shinda hau kwa nao shinda. E rezulta wajo to watinda ho. E rezulta. Sile sirkari sido wajo jitole ya rezulta. Manaba nguwarumao wanadamu. Si zinyama. Uwarumao bao wati zinyama. Kwa nao ujo ujijibi ya wajireme bometie. E sirkari kena ujo ujireme bometie. E sirkali kena ujo ujifanya masturbation intelektuel. Wakensi mobiro, wambi, wangali ruma onro. Wendi wambi mfaume, kase nunguka zjo kiri, wanruda wanu. Keno kiri. Iyo keno kiri, kwa na ujo ujifanya masturbation intelektuel. Ye sirkali inu. Kwa na ujo ujirema bometie. Sisi, matangazo. Sido lindi wao na rezulta, sido ujo utowa, sisi de makochi. Sisi de majwiri, wahompira unureshi hao, wahe examen, paske inu examen, chatsinda nyingi, kamna uja ujijibia, mdo jiona ukanga mjisao na aboho, garuona ukase kostu mkase mvuliani, hai ya boje, yoke kiri, mdukaji uji, ujangali ya jau, hamano no ya dojiona jau, gono. Kano no ya ujisa ministri. Ha? Ezo ndabu. Ha? Ezo ndabu. No no ikajisa ministri. Mnyezi mkudi yafanya. Izo mnyezi mkudi yafanya. Ukae. Wae yeso jisa ministri. Yo vuliwa. Na ushef. Yo vuliwa na u. Na utengwa ini. Mnyezi mkudi yafanya. Shaizo. Ya hamba sindami. Ya hamba ndani. Hakamdu kaji. Ujambili ya mdukaji ujamba mane mdu heni mdu ujambili yu wangu tsoro haupepo. Ya umasuzi. Haika mna uja ujambili ya wajua ujambili ya wajua haba zahanyu dasi. Ehe, engazi ujua ukirije. Engazi ujua ukirije. Ekaze desizyo zirengu waone mahakama. Ekeze desizyo zirengu waone mahakama ya enti ya hatu. Ye polisi kwa tusa hawa exekuteze amri za heze decision zirengwa une mahakama. Enga zo ujo ukirije. Ekeze decision zirengwa une mahakama. Ye gendarmeri kwa tusa hawa exekute. Eze decision zirengwa une mahakama. Yabonga zo ujo ukirije. Anye renouvo nge zo ujo ukirije. Eyo si sabotage. Ekeze decision zirengwa une mahakama. Za heze execution. Za heze requisition. Za la vie mouzi exécuté wane gendarmerie haou ye police. Le police mwamba wa ansika na ouja ou exécuté. Décision. Ya mahakama. Le gendarmerie mwamba sika tout exécuté yo. Ne mahakama wa renge décision. Ehe. Mamoun. Le shirikale adese. Ngali ilo. Mali ton chashi. Nele shirika la kinafsia lambao smart group. Gamjoe dosye hiyo, timuleshe ya niyo. E mahakama yamba ukage la vimuo. Le shirika la adese la tende lwani mamun, lilibe le shirika la kinafsia lambao smart group. Le shirika la adese bali nula he sirkali. Mana de le shirika la he shuanza shanrege. Shi hukumu wa shi kondamnewa.
shilibe mali chonchashi husonima le shirika la smart group wa wana wakomori watunga shirika la hao wenda wafanya hazi harumo ishiwanza shandegi wala vimualiwa le shirika la daula balode daula kalsusa halilibe le shirika la kinafsia mana wawandu watiti wana wa masafari mamaskini que jalavimu riwalive 30 millions wana mdu safarini na mdu maskini kadoka na 30 millions showa kate sirkali le shirika la daula la kautsaha ye mwana msafarini maskini lijua lijali renge mwana msafarini maskini lija limnika ihazi e daula unika le shirika maskini tabu wamnika hafanya ihazi sha homliva enda zaho hufanya hazi sha enda zaho bawe mtichi inu de daula e mahakama indi ya nika e mwana maskini e haki uka enduo hafanya hazi bo daula bo shirika la daula ganzo mumlibe akarzo mliba karzo mliba usukuran zaho e mahakama mbaka indare nge zindu za hele shirika la daula ilo indare nge magari statini watuwa usie india sa he haki ya hele shirika la smart group karzo ekzekwite mana e daula e kedo ilwa e daula yo kedo ilwa ni mna shirika mtiti wanruwa masafarini ya wensi ya mwge tuenda je na mreleze nying lwe renuvo waziri wa mahakama juha ureleze tafsiri ya yao ya mahakama yamba uke mna shirika wei mna shirika maskini watabu watoto watabu mamaskini wanruwa zalo hule ala kampanyi waja warofanya hazi za daula lazimu waliwa kesubidi wanu wanu wadokome ya mapesa menji wanu wanu wazolo masafari ni we walazimu wado liwa ya mapesa do wana wahemi jimi huu ya boje bomtumamu le renouveau et chariant qui sont d'ahou. Le renouveau, waziri wa mahakama, mze sirka, mze sirkali. Zitendwa hamanda yizo, zetine zitendwa, sisi, rijoka uruhusiwa, rijeri hime, kezensi ujana ziisa, rijerabe, mfanya hazi, nyiwandu mlona ustaarabu, gamzo ushinda mdunga nilinya azali ya sumani, haukaya nyiwandu wa ungofu, mlona fikra za uchaha, enti nilawe harumatabu, tuabi ya hamanda hizo, mamunu ngurango desizyo ya mekanono, na mwede zanibansu liba, esirikalidaze, netokaa, ndapu ya hara ya uliba uwarumishi. Wali yo, warumishi hao harumeshi wanza shanrege, mezi mitanu na mezi sita. Ya mroa hazi uliba, ralizi ukumena zirandaru, na wanawaili, na mrumishi. Ya fanyi hazi mezi sita amba katuliwa. Na shirika, ikawe daula, litoa miliari mbili za mapesa zimnika. No, le shirika e aeropori hatu ikenra hafu ikenjema. Wanro hazi, wafanya hazi mezi mitanu, mezi sita kwa tuliwa. Winji wa hao, izorali ziukume na zirandaru na ziwishirini. Eka mruye na ziwishirini hao ziukume na zirandaru wanti juvanu. Haruma mwezi na wanawaili na mdumche. Na mwenje, na telefoni. Nana wili za uroha na upasha magari na wenda ala yoroporu ureje. Ya Rabbil Mabudu. Azali Asumani hafitini e mashirika ya daula yanu hayafitini ya ukaya eni mrujo kana shirika la daula katushinda uliva uwanrohazi azali hamfitini.
Akaranzi azalia haja 2016 hata nalelo. Ranzi 2016 hata nalelo. Yoma hamina na ya kamili kabati mshahara wa mrohazi wa serikali yamba kajaliwa. Ranzi 2016 hata nalelo. Warumishi wa kisirikali bimana de wanu wamba uma fonksionere. Raisa azali hakaze shonde manyo. Uka les 5 au plus tard ngela kimwe mrohazi wa serikali aliwa. Yoma hamina ni ya kamili. Rais azali hajafanya revolution. Yema hakume ya kabonze. Yema hakume rais azali ya kabonze. Ya hema hamitanu na mezi ya uwaza ya sambi. Nema hamitanu ya ikililu. Rais azali hendi hakansi hafikiri. Na kame ngoni mwezi tambu njiro za hensi inu do mroa hazi ufanya hazi. Ya mwaka jaliwa. E fonksioneri mkomori. Izomengo ni mweze nongo revolution kura isazali azifanya harmale panzalinu ranzi 2016 huja. Ya weni mrulo na shirika la daula. Uchofanya mnarongo ntutu we mrohazi urumishio harmale shirika la daula. Kajamliwa ya wazala mfitini. Paske azali haso mesa harme mahamina neinu ya uka emru. Emrohazi ngele thimu ya liwa. Badala ya hema hayavira ranzira renga istiklal hata 2016. Azali haja hawa nano wade uo. Azali haja hawa nano wade mziro uo. Halafule lo maamuni. Putin. Gutoreyo wa Komori. Gutoreyo ye fami presidentiel. Gutoreyo ye yezi. Gusijini ye yezi. Hauka warumishi walio harumishi wanza shandrege wao warumishi walona vamana za wana wawasumesao na wanuwashe wawangali yao. Omshahara katsumaba seneke doi le salaire, leur salaire. Halafule lo, wende warengu wa shirika laki nafsi yali jalifanya hazi harumishi wanza shandrege. Ele shirika nga lisahauli liwa. Emahakama ya mangela dhimuo, le shirika ilo liliwa, mamunu, nguwa ngufanyo, wiyadhara uo, wanroa hazi kafatuze, wanroa hazi wa ili hawararu, walona shirika, wa mwiyao, yungu sona mafiti. Purlui sele Putin, kumru joshinda ya mrende nrongo, kumru joshinda ya mrende nrongo Putin. Na mwende zanyu, smart group na mwende zanyu, zuma mfu, wanuwa rohazi majana waloba anu nso waliwa. Nso waliwa, kafatuse nyini? 14 million. Sumliwa anu. Eyo haki, eyo haki bwa mze sirkali. Eyo haki bwa mze sirkali. Zensaba mwili za mwana mkomori yenda panga shirika ya ula zombo na chau na chau. Ya jafanya hazi ya daula. Ya dole iwa mbanzi na mitsumbu. Haruma shirika la daula litia uma pesa. Eyo haki. Kabati haki. Enyi inyi sirikali ya le renuvo. E le renuvo. Mjoka ure ajise na mnaji haruma masu ala hamanda yao. Karsutsa hankudi. Karsutsa hankudi. Hadiru ambwa le renuvo. Garantao mdongoza mabadili ho. Ndongoza mabadili hiyo hizo nizo sisi rizita hao. Garanzao riwoni ye fundimlikoli ya jidai ya uka mi fundimlikoli wa sirkali. Hizo nizo nungo lindao ne le renouvo. Mi fundimlikoli wa sirkali ntina droite na ya ufanya hazi haruma prive. Garanzao riwone medsen e doktori wa hatu. Yambe mimi doktori nifanya uhazi haruma ye sirkali haruma ze lapitali za sirkali. Katina droya ukana kabine. E kangena droya ukana kabine nende yako kabine hae ya jirume. Ya jirume. Izo ni zenongo kuu sisi rezilindao ne sirkali inu le renouvo. Mdungo zifana ona izo. Si ujahilia, si ujinga, si ujinga. Na uvalimu, otineze nongo, lirindao na le renouveau.
Karlinda onjongo. Mbi Zakaya. Rakauzona kaze pratikizi nungi zombi. Votasi a partir ya witeri. Kwenda 14h30 yemroa hazi ya keho biro ya fanyi hazi. Chati jihunde harma atelier zanrabo. Na semineri zanrabo. Na feti zanrabo na mashuhuli zanrabo. Na keho biro ya fanyi hazi. Ekanga batoka uka seremoni za atelier. Na semineri zijezi kebo jioni. Bahisa hatekeleza ze wajibu za he hazi ahe ya sirkali. Hizo, nizenongo nizita hao, zibadili he harma enti, rijogremele koti lambe, lueruwa nuvo, mhomo uja, shabo mahaja, mja. Shasisi, shaba katile internet ya. Karna uja urema koti, ya nrongowo. Zito ubadili ha. Karna uja uremi ya koti ya mru, vanu toka yontipia. Najise hata, na keye uvuli wa hata, sha, ekeze nrongowo. Mbi, ze pratiki mbi za kaharmenti. Katushido zibadili. Karna uto omremi akoti. Yotile namna hatu. Shaba katile internet. Tama je suis libre. Un journaliste indépendant. Kabati mruva anu harmenti inu. Ujoli amrisha. Nambe izo yeye yanzao nambe. Emruo kati. Azali asumani ye mana mastehi ya hangu nae. Yalo banu. Nabu ya kakaja parunji ya harme hazi ya hangu. Jamais, avec le grand J en majuscule. Raïsa Zali, et Oulonans, Oulonais, Oulonfaum, et Oulona, Hindu Shaubawandu, Oulona, Hindu Shaubawandu. Il n'a jamais rentré dans mon travail. Kada Paronji a armé Haziangu. Kabatim Rubadela, ou le Manu Harmetsin. Na kena yezi hata jono yarendi. Ya jojo ni amrisha nifanye namna. Yeye yanza wu. Dawe bondo. Engesika hanza njendo fanye namna. Esirikali yanza wu sijo katiba kiotese. Engesika hanza mimi, Ibrahima Inusa. Njendo fanya. Izo yesirikali wanza wu sijo katiba kiotese. Vanu hinde mimbari ya hesha bakati la internet ya. Je suis libre, je suis indépendant. Gamambe si joka maslahan wanantipia. Ne si joka maslahan mfaume. Hauste hiye diraya mfaume. Mfaume hama gwanzu mabadili homema. Angeabwezembi. Karna uzamba. Razi badiliza kanjema. Awezo nabo. Azali hama namtansa we. Mambe si jirio. Namundue, namfanye ze investigasyon za hanu mtahe. Mjue zendao na hine ne zendao onro. Wo azali. Parol. Yazinika watangazaji. Shade mtangazaji. Chasida hai namdulo na telefoni. Ne mtangazaji. Hamnike ruhusa yafanye hazi ya hae. Yafanye ze investigasyon za hae. Parol azali. Yule mana njomano haina usiku. Nejano torea. Nambaka tawa. Ba azali kajafa. Shaika azali nge namu. Garjo kabanu garjo hamba. Ezendo na hii. Komdu joshidari disi. Eka azali. Wora haya tsuhufa. Mnezi mgarjo humle pesa omuri. Garjo hamba ezito henda harmenti inu. Paske azali diye hamba. Rizifanyi. Komdu jorishanga zabanu. Tosana salam, hojuu ya hanyu ala barakatillah.